le moyen ça. Là, on a vu la ville. Voilà sa couronne. Avec le monster à nos yeux. Je ne sais pas si tu es là. Bye. Bro.
Wale mbona unaribu ndo? Unajua lakini wameiva? Unajua. Macha yako makomea ya chamo. Anyakana chamo mwuma. Hey, ule mstari mrefu. Na unatupata ini kori? Mimi sijui, si wajui. Unajua wewe ni celebo la kujua. Kwa tani unawajua. Walikuwa kwa TV mimi pesa siwezi peana. Ah, lakini na mapesa. Lakini utafanya kwa sababu ngoja. Nataka nafanya. Eh? Ngoja leo tumia hapo ndio. Ndio sisi taremos. Taremos mmejua. Every. Mimi nafanya kazi. Let me push it. So when you are full ama wa? Yo, ndio full tu leo. Tunaendelea na kazi yetu kwa sababu. Hebu acha kuongea. Acha kuongea kwa.